Diamond Toto la Kimanyema 3DD 3 Mondi Bila Denchi Budangote sikuzo na nita Simba. Ili kupata mwendelezo taarifa zetu, Hakuna miujiza. CCM huwawezi. Tafadhali bonyeza alama subscribe kisha kengele liko chini video yako. Asante sana. Alright, ebana, ngoma ya mtu mzima Harmonize ikienda kwa jina la Attitude ambayo imeweza kutoka masaa machache kuanzia sasa hivi. Ni ngoma ambayo ilikuwa inaweza kusubiriwa kwa muda mrefu, na mpaka sasa tumeweza kuona imeweza kupata ukaribisho mzuri sana. Na ngoma hii hapo tukiangalia na moja ngoma ambayo ilikuwa inatikisa kwa muda mrefu, hapa nazungumzia ngoma ya mtu mzima Diamond Platinum, ambapo kipindi cha nyuma iliweza kufikisha takriban wafuasi 100,000 ndani ya lisali moja. Lakini kwa ngoma hii hapa ya mtu mzima Harmonize imeweza kuvunja rekodi ya masaa hayo kwa kufikisha viewers 100,000, na imeweza kufikisha viewers 100,000 ndani ya dakika 44. Yani hayo ni moja ambayo changes ambayo ameweza kufanya mtu mzima Harmonize. Na kama unaweza kujua, Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nchini na nje ya nchi, na pia ni mmoja wa wasanii ambao wanaweza kuitangaza yani muziki wetu wa Tanzania kwa ukubwa zaidi. Na mpaka sasa pia tumeshaweza kuona ngoma hii hapa bado inaendelea kufanya vizuri mtaani. Lakini kwa upande wa pili pia, Harmonize aliweza kuwa na machache na kuweza kuongea kuhusiana na jambo hili hapa la ngoma yake kuweza kutrend, na sana sana ilionekana kama ni majungu fulani viko upande wa pili. Kama unaweza kujua kwamba Harmonize ni mtu fulani ambao ametoka katika upande wa WCB, na upande huu hapo ndio tunaweza kusema kwamba ni upande mama ambao upande huo pia alikuwa anaweza kumlelea. Lakini kuna kipindi fulani vicha nyuma tuliweza kusikia trendi ambazo zikiweza kuonesha utofauti kati ya kwake na upande wa WCB. Lakini aliweza kuongea maneno fulani hivi ambayo yameweza kuonyesha kwamba ni watu fulani hivi ambao kaweza kujitapa sana, kaweza kuambia kwamba watu wa Mtwara mnafujo na vitu vingine kama hivyo. Ngongo usikilizishe clip ambayo mtu mzima Harmonize aliweza kuongea kuhusiana na ngoma hii hapo ya kwake kutrend. Lakini licha ya ngoma yake kutrend, inasemekana baadhi ya vitu ameweza kusample kwa baadhi ya ngoma mbalimbali. Kwa mfano, ngoma hii hapo ambayo imeweza kufikisha viewers 100,000 ni ngoma ya Wa. Lakini kama tunaweza tulizoona kwamba kuna ngoma ya mtu mzima Diamond Platinum ikienda kwa jina la Yope kwa mwanzoni pale vile vigelegele, na kama tunaweza kusikiliza ngoma ya Attitude ya Harmonize imekuwa the same kwa upande huo hapo pia, yani wameweza ku relate na vitu vingine kama hivyo. Na pili, kwa upande wa pili, kwa upande wa beats tumeweza kuona kwamba ngoma hii hapa ya Attitude wanasema kwamba imeweza kusample na beats lile la ngoma ya P Square. Kama umeweza kusikiliza baadhi ya ngoma za P Square, nadhani utaweza kuona kuna uhusiano kati ya ngoma hizi hapa. Lakini on all, Harmonize ameweza kufanya vizuri na ameweza ku make trend katika ngoma hiyo hapa, ameweza kumshirikisha Hbaba pamoja na Awilo Logomba kutoka pande hizo za Congo. Na mbali na hilo hapo pia imekuwa ni moja kitu ambacho kuweza kujivunia, kwa sababu watu wa Tanzania tumekuwa ni watu ambao tunaweza kufanya changes katika industry yetu ya muziki. Kusikilizisha mtu mzima Harmonize kitu alizokuwa kuongea kuhusiana na ngoma hii hapo pia kuweza kwa sifa watu wa Mtwara. Thank you so much. Mtwara mnafujo, kwa nini vibaya vyo unatendi hiyo vyo kuyoa nimbadiki Kongo, kwa nini mnafujo? Watoto mlotoka Mtwara mnafujo, kwa nini vibaya vyo unatendi hiyo vyo kuyoa nimbadiki Kongo, kwa nini mnafujo?